Kijana mdogo machachari, mwenye ndoto kubwa. Eti wanasema watoto 2000 bado hawajajipata. Wengine wanasema kizazi cha 2000 ni kizazi cha nyoka. Lakini si kweli, kutokana na kwamba mdomo ni mali ya kila mmoja na kila mmoja ana uhuru wa kuongea chochote akitakacho. Kikubwa tu asivunje amani ya taifa. Banyalo TV inakuletea historia ya kijana mdogo mwenye maajabu yake anapokuwa uwanjani. Kwa maana nyingine tunamuita shujaa wa timu au kipenzi cha mashabiki. Yupo makini sana pindi anapokuwa langoni, na siku zote tunaamini kila mahali lazima pawe na mlinzi. Mahakamani ni sehemu inayotoa hukumu kwa wenye makosa na kutenda haki kwa mwenye kustahili kupewa haki yake. Lakini bado mahakamani pana walinzi, magereza pana walinzi, japo ndio panahifadhiwa wale wote waliofanya mambo kinyume cha sheria, lakini panalindwa dhidi ya yeyote atakayetaka kunyemelea gitini. Najua unatamani kujua naongelea nini na muongelea mlinzi wa timu gani. Nikwambie tu, subscribe, like, comment na kushare. Banyalo TV inakuletea historia ya mlinda mlango shujaa mwenye mapenzi ya dhati na timu yake. Hapa namzungumzia mlinda mlango wa Simba Sports Club, Ali Salum Katoro. Kijana huyu mdogo mwenye malengo makubwa alizaliwa Aprili 19 mwaka 2000. Ni mzaliwa Tanzania, anavaa jezi nambari 1. Safari yake ya kufahamika na kuwa kipenzi cha wanasimba katika mechi ya watani wa jadi, ambapo maajabu aliyoyafanya ndio yamemfanya yeye kujulikana. Alipata nafasi hiyo kutokana na magolikipa tegemeo Aishi Salum Manula kuwa majeruhi. Ben Kakolanya aliyebainika kusaini mkataba wa Singida Big Stars, ambapo kwa sasa inajulikana kama Singida Fountain Gate. Hivyo benchi la ufundi la Simba na timu nzima kwa ujumla ikalazimika kumweka Ali Salim kuwa mlinda mlango wa Simba Football Club. Jambo likafanyika Aprili 16, 2023. Ali akapata nafasi kwenye mechi dhidi ya Yanga. Hakutumia nafasi vibaya. Alifanya maajabu na kuzua gumzo kwa waajiri wake pamoja na mashabiki na wapenda soka wote. Katika mechi hiyo, Yanga waliambulia karai, Simba wakawachapa goli 2-0. Mechi hiyo ilimfanya Ali Salim kupata tuzo yake ya kwanza ya mchezaji bora wa Simba wa mwezi Aprili 2023, na tuzo hiyo aliipata kutokana na kura za mashabiki wa timu hiyo, ambapo tuzo hiyo iliwaniwa na Kibu Dennis na Jane Baleke, lakini aliwashinda kutokana na kiwango bora alichokionyesha katika mchezo dhidi ya Ihefu Yanga na Wydad Casablanca ya Morocco. Ebwana, shughuli ni watu na watu wenyewe ndio mashabiki. Na hiyo ndio historia fupi iliyomfanya Ali Salim kubaki midomoni mwa mashabiki wa Simba na kuwa kipenzi cha wanasoka. Na sasa yupo golikipa Ayub Lakredi, Aishi Manula na Ali Salim. Kutokana na kiwango bora cha golikipa Ali Salim, unadhani atashikilia namba 1 kwenye timu yake kama ilivyokuwa kwa Tanzania 1? Toa maoni yako, ndugu mtazamaji wa Banyalo TV.